Na mapenzi ya dhati kutoka mheshimiwa meya wa jiji la Dar es Salaam sambamba na mheshimiwa DC Edward Mpogolo. Nimejisikia vizuri sana na pia kwangu mimi ni heshima kwa sababu pia ukifanya kitu kizuri kinasikizwa na watu wengi na kila aina alika anakisikiliza. Na unawashauri nini wasanii wenzako? Yeah, kikubwa ni kuumiza kichwa na kufanya vitu vizuri, vitu ambavyo vina idea tofauti tofauti ambazo zinakuwa mtu hata akisikia na anapata kushtuka na mlazimisha lazima asikilize. Bana, vipi upande wa Mkuranga, umejipangaje kwa show ya kesho? Nimejipanga vizuri sana, niko vizuri sana. Yaani vibe la kutosha. Yaani watu wajiandae tu kesho, yaani kucheza ni mpaka wenyewe waseme ah kweli. Yeah, yaliomo yamo. Azo, umejiandaje? Mimi nimejipanga fresh. Mashabiki wategemee vitu vizuri, vibe la kutosha. Utafanya nini pale Azo? Atafanya maajabu. Utakuja ndo utaona. Unajua na Azo akisema amesema. Azo akisema amesema na Azo akipiga amepiga. Amepiga kweli. Eh bwana, safi sana. So kitu kizuri ni kwamba Watanzania watafurahi sana siku ya kesho ambao wanaishi Mkuranga, kwa sababu Mkataba anahakikishia atakuepo kama mnavyomsikia, na vile vile mapema tu mtakuwa naye mtaani. Yeye anawaahidi hilo. Amwaahidi hilo. Oh, mapema tu, mapema. Atakuwa anapita pita mitaani nini, anatembea tembea maskani fulani mbili tatu, kubadilisha na mawazo. Hapa hayo washikaji. Kuana nini? Sisi tutakuwa naye pale kwenye gari letu. Tunatembea tembea naye watu wa Mkuranga, sasa tunaanza kuwapa burudani. Na tuwaletee wasanii wa michongo sisi. Hao wasanii wa michongo tuwaletee. Mkataba. Kwanza juzi kati tulicheza kopo lako jipya ambalo Sidi atalipiga hapa si muda mrefu, nimelipenda sana. Vipi kuhusu video? Kuhusu video, watu wajiandae tu kuhusu video, kwa sababu pia kwamba ile nyimbo tumeitoa, yani tuseme kwamba haina muda mrefu. Ndio. Tuseme ni nyimbo mpya na haijakaa sana studio. Hivyo kwa tunafanya harakati ya maandalizi ya bajeti za nani za video. Video yake tutaitoa, yani yani haitochukua muda sana ile video kutoka. Bwana, safi sana. Azo na Mkataba walionana waliona watu wakiingia banda la video kuangalia kibati cha Uruguay kwa kiingilio, waulize ili emsoma wewe. Aicho mada wewe. Bwana, Azo na Mkataba waliona watu wakiingia banda la video kuangalia kibati cha Uruguay kwa kiingilio. Hebu sasa hebu tuambie ni kwa haraka haraka, ilikuwa ni wapi na sehemu gani kwamba kibati cha Uruguay watu walikuwa kiingia kwenye banda? Mbali sana. Wali wapi, tuambie bwana. Jina mendoka. Azo, tuambie bwana wapi, sehemu gani? Kukusini kijiji kile cha Shangala, Ulaya. Unaweza kusema Ulaya, sio Ulaya nje, Ulaya. Kijiji kinaitwa Ulaya. Kinaitwa Ulaya. Kiko sehemu gani? Kilosa ndani huko. Kilosa. Kwenda kupiga show. Kwa maana sasa watu tayari, maana wanalipa kiingilio kwa kuangalia kibao chako. Watu wanaangalia hivi ninavyokuambia, sio poa. Wanalipa. Hapa hivi ninavyokuambia wananisikia. Wanatuona. Bwana, big up sana. Ni kwepo. Na kiingilio wanatoa. Bwana, wakazi wa Kilosa tunashukuru sana. Big up kwenu, tunawapenda. Wakazi wa Ulaya, kijiji kizuri. Bwana, tuko pamoja sana. Endeleeni kuupiga mwingi. Bwana Mkataba. Muje siku moja live jamani, watu wa Ulaya. Jamani, mnalipa viingilio. Bwana, moja kati ya ngoma ambao pia nikukumbushe tu kwamba alikuja kutambulisha Mkataba inaitwa Maokoto. Maokoto kumbe. Ile siku zile. Ushasahau nini? Sawa. Ujio mkubwa ni show na tumeenjoy na tumeamini, watu wameamini. Kwa hiyo kesho mapema sana waambie neno gani? Waambie neno nzuri Mkataba ili watu wafike mapema. Yani kesho kama una kiafta tu kwenye ndinga usiingie. Watu wajiandae kucheza ni ngoma zangu zote. Watu wajiandae kwa ajili ya kuburudika katika ngoma zangu zote. Yani kuna playlist ambayo nimeandaa. Yani sitoacha hata ngoma yangu moja ambayo nimeifanya. Kwa watu watacheza, watafurahi sana, wataenjoy. Basi sawa. So ukapumzike kwa sababu kesho una kibarua. Kwa hiyo waambie wanakupata vipi, na kwa watu ambao wapo Mkuranga huko watahitaji kukupigia, wenyeji wako ambao watakupikia kuku kule, mwingine atakwambia Mkataba njoo, ng'ombe yupo, wataje namba zako, alafu watafuta Azo. Mimi katika mitandao ya kijamii napatikana Mkataba MC, ukiandika Instagram Mkataba MC umeona. Ukinitafuta TikTok unanipata. YouTube ukiandika Mkataba MC unanipata.
Ya, kaini katika mitandao yote. Kiingia kwa ajili ya kutafuta kazi zangu, andika tu Mkataba MC na jina la wimbo utanipata. Ya, hivyo na katika namba napatikana kwa namba za simu 06 92 55 04 77. Bwana, namba ya Mkataba MC ni 0692 55 04 77. Azo, kwako sasa. YouTube napatikana DJ Azo wa kitaa. Namba zangu za simu 0692 45 27 41, ni WhatsApp tu hizo. Watu tena nasubiri. Bwana, tunasikiza jimbo la Maokoto. Kama kawaida, burudani. Kaju bwana hapa na lawama. Tuende basi, maliza lawama. Faza angu yupo hapa na hapa hai sana. Na nacheki kipindi familia yote paga sana. Nyumbani, anaitwa nani mdingi? Fabiani. Baba yetu Fabiani. Bwana safi sana Fabiani na familia yako ya na Azo tuko naye. So baraka zako tunahitaji zaidi. Basi safi sana. Na mimi naye mmoja ananiangalia. Pakaitani anaangalia kibati cha Uruguay. Kaitani anasema tumsalimie Mariamu Ambagara ambaye naye sasa hivi anasikiliza kupitia radio. Yeah. Mkataba, si tukwacho kwa muziki ama nini? Tunamwacha vipi bwana? Wakati pia tumeongea na kaka yake hapa, Senator Kilaka. Amekupa haya, amesema bwana mimi nitakuwa na mdogo wangu Mkataba. Nitakuwa na Mkataba hapa tu. Hebu tuambie kwanza, unamzungumziaje Senator Kilaka? Kwanza ni msanii mkali sana. Anaambia nimejifunza vingi kupitia yeye. Nilikuwa nasikiza kazi zake nyingi sana. Kipindi nipo Tanga kwenye asoring zangu. Okay, ni mara ngapi ushafanya naye show kwenye stage moja? Hapana, hii ni mara ya kwanza. Ndio mara ya kwanza mkuranga. Mara ya kwanza Mkataba MC Senator Kilaka stage moja. Kwa mjeshi. Basi safi sana. Hata na sisi tunataka tukapunguze kitu, tukapumzike kidogo. Tukapumzika vipi? Basi ngoja, oya wage basi na stage. Nataka tukapumzike. Na freestyle kidogo wage. Kwani wage na Maokoto. Wage. Ulichonipa jana Mungu nakushukuru. Usiku nyingine niangazie nuru. Unatupa riziki binadamu mpaka kunguru. Hautunyimi japo tunakukufuru. Ujanijiandae niende jobu, huni muda wa Maokoto. Kwenye Maokoto usipite vichochoroni, watakupiga alobarambao wakuchukulie smartphone. Kiwa kwenye Maokoto ongeza kaubaili, si umepanga mwezi ujao na wewe umiliki gari. Kiwa kwenye Maokoto pita kila soko, madoni wakikiomba usikatae, wewe sio mtoto. Ngoja nijiandae nende jobu, huni muda wa Maokoto. Ngoja nikajiandae nende jobu, huni muda wa Maokoto. Ngoja nijiandae nende jobu, huni muda wa Maokoto. Unasikiliza kibati cha Uruguay.